Sam, yani nimekutafuta tangia asubuhi bila mafanikio. Kumbe upo huku. Wacha usiku. Simeshakwambia wachane na mimi. Kwa nini unaendelea kunifuatilia? Lazima nikufuatilie Sam, haiwezekani unichezee halafu uniache. Wakati unalala na mimi siku ile ulikuwa unafikiria nini? Sikiliza cha usiku, mimi ni bosi wako na tayari na mke. Kwa hiyo sitaki upuuzi uendelee. Kwanza hebu nenda ukafanye kazi zako kabla sijakufukuza. Unanitishia kunifukuza wakati nina video za mambo yote tuliofanya ile siku. Hebu jifikirie tena unachozungumza Sam. Cha usiku, sinishakwambia ufute hizo video au unataka kutumia hizo video kuniharibia maisha yangu? Kama unataka nifute hizo video nitazifuta, ila kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, nataka tukalale wote tena pamoja kama siku ile, au kama hutaki kulala na mimi unitumie milioni 1 sasa hivi. Sawa, kama ni pesa nitakutumia sasa hivi, ila hakikisha unafuta hizo video. Sawa, wewe tuma kwanza hiyo hela. Sawa. Mume wangu, mbona unaonekana una wasiwasi tangu jana? Kuna shida yoyote? Hapana, ni kwa nini unaniuliza hivyo? Nakuuliza hivyo kwa sababu jana uliniambia kuna kitu unataka kuniambia, alafu ghafla ukabadilisha mada. Ni kitu gani hicho ulichokuwa unataka kuniambia? Hapana, nilikuwa nataka tu kukuambia kuwa nakupenda, hakuna kitu kingine. Una uhakika? Usijali mke wangu, kila kitu kiko sawa. Sawa. Cha usiku, umefuata nini ofisini kwangu? Mimi na wewe tumeshamalizana. Umemalizana na nani? Yaani hapa ndiyo kwanza picha linaanza. Baba, leo mimi na wewe mpaka kieleweke. Kwani ukufuta zile video? Nizifute? Kwa taarifa yako, zile video ndio kila kitu kwangu kama ulikuwa haujui. Na ninakuhakikishia nitazitumia kuvuna pesa hadi nichoke. Kama unaona pesa zote nilizokupa hazitoshi, basi mimi niko tayari kwa lolote. Aha, wewe si unajifanya jeuri. Sasa ngoja nikuonyeshe. Samahani Malaika kwa kuingia chumbani kwako bila hodi. Bila samahani. Kilichonileta hapa ni kwamba nimechoka kuona mwanamke mwenzangu anadanganywa na kusalitiwa halafu nikanyamaza. Yaani kiufupi tu mume wako ni zaidi ya mnyama. Unamaanisha nini cha usiku? Kuna video nimekutumia hapo kwenye simu yako. Hebu ziangalie. Mume wako alikuwa akinitumia kingono kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake. Na mara zote amekuwa akinitishia kunifukuza kazi wapo nitatoa siri hii. Malaika mke wangu, naomba unisamehe. Nitakuelekeza kila kitu. Mimi sikulala na cha usiku kukusudia, ila yeye ndo aliniwekea mtego. Sam, subiri kwanza. Cha usiku, una uhakika na haya unayoyasema? Yaani nina uhakika 100%. Tena unatakiwa kumwacha huyu mwanaume sasa hivi kwa sababu anakudhalilisha sana. Hivi cha usiku, unajua wewe ni mpuuzi sana. Unadhani mimi sijui kuwa umekuwa ukimtishia mume wangu kwa kumtaka ulale naye au akulipe pesa? Wewe umejuaje kuwa ninamtishia mume wako? Sam ni mume wangu, hivyo namjua nje ndani. La kwake ni langu na langu ni lake. Hata kama hakusema mwenyewe, ila nilikagua simu yake nikaona jinsi unavyomtishia. Na ushahidi wa picha ninao. Tena ninafahamu kabisa kuwa ulimwekea dawa ili umrekodi na hizo video ndizo unazotumia kumtisha nazo. Hata kama, lakini hauna ushahidi wowote kuwa nilimpa dawa. Paka hapo umeshakiri kuwa wewe ndio uliyerekodi. Na kuhusu swala la kumpa dawa, unapaswa kurejea vizuri meseji zako ulizokuwa unamtumia. Kuna mahali ulisema mwenyewe kuwa ulimwekea dawa kwenye kinywaji maksudi ili umuingize kwenye mtego. Hebu msinitishie. Sasa kwa taarifa yenu, hizi video ninaziposti mtandaoni. Hebu acha ujinga cha usiku. Cha usiku usijizime data. Yaani unataka kumchafua mume wangu mtandaoni wakati wewe ndio mwenye makosa? Cha usiku, naomba futa hizo picha sasa hivi. Hizi picha sizifuti na utaendelea kuwa mtumwa wa hizi picha mpaka siku utakayoingia kaburini. Mume wangu, wala hakuna haja ya kumlazimisha afute hizo picha, maana muda si mrefu atazifuta mwenyewe akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Tafadhali ninaomba msinipeleke polisi. Kama tatizo ni hizi video nitazifuta sasa hivi. Hapana, haiwezekani umnyanyase mume wangu kiasi hiki. Tafadhali Sam, naomba unisamehe. Hata ukitaka nikurudishie pesa zote ulizokuwa ukinipa kwa ajili ya hizi video, mimi niko tayari kukurudishia.
Hapana, hakuna msamaha cha usiku. Utavuna ulichokipanda.